Kama kuna shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba ambaye bado ana matumaini ya kwamba Simba inaweza kwenda kuchukua ubingwa, asahau kabisa kwa hiki ambacho tumekiona kwenye dimba la Sheikh Amri Karuta pale Arusha, kwa sababu Simba imeonekana kama ni timu ambayo haiwezi kushindana kwa mazingira ambayo imeonekana kwenye ule mchezo. Tumeona kunako dakika ya pili tu TRA ndio ambao ilikuwa timu hatari kuliko Simba. Utakuwa unakumbuka kuna mpira ambao ulipigwa kutoka upande wa kulia, kutoka kwa Kibabage kule ambako kulikuwa na Chabwedo, lakini ni umakini tu wa TRA ndio ambao ulisababisha wasiende kufunga ile goli. Lakini pia angalia kitu kingine, mashambulizi ambayo walikuwa wanafanya TRA ilikuwa ni mashambulizi hatari kuliko ambayo walikuwa wanafanya na Simba. Kwa kama kuna shabiki wa Simba ambaye mpaka sasa ana imani kwamba Simba au walikuwa wanatarajia kwamba Simba wanaweza kuchukua ubingwa, wasahau. Kwa sababu ni nini? Kwanza Simba walipata na bahati kwa Yanga ambayo ilikuwa ni bora, ikawa imeflop kipindi fulani. Lakini mbali na kwamba Yanga walikuwa wameflop, lakini Yanga hawakubali kufungwa. Simba wamekuwa wakishindwa kutengeza nafasi za kushinda, na ndio kitu ambacho kinagharimu mpaka sasa. Na ukiangalia mchezo huu, kama Simba angekuwa ameshinda, wangekuwa wanapishana na Yanga kwa tofauti ya pointi 3, lakini kwa kusare manake wameenda mpaka kwenye pointi 5. Kwa maana hiyo Simba ndoto ya kusema wataenda kwenda kuchukua ubingwa msimu huu, nadhani hiyo ndoto waipunguze. Mimi nilikuwa nimewapa 98% ya Simba kuchukua ubingwa. Hizo asilimia zinaenda kushuka tena zaidi, kwa sababu huu mchezo kupoteza maana yake unashusha yale matumaini na uhakika tena wa kuchukua ubingwa. Mpaka sasa Simba kuchukua ubingwa inafika mpaka 60%, wakati Yanga wana 99% ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo utaanza kuona tofauti. Kwa nini ni 60? Bado tunaheshimu Simba kwa sababu ya michezo ambayo ipo, kwamba Yanga huenda wakafanya makosa na Simba wakarudi kwenye nafasi yao. Ni michezo kadhaa tu ambayo Yanga mfano wafanya makosa, lakini ni mpaka Yanga afanye makosa. Hiyo 99% ya Yanga inabakia kwamba Yanga wakishinda mechi zao wakiwa makini, maana yake wataenda kuchukua ubingwa. Lakini Simba mpaka sasa wanaendelea kutema bungo, na hili ni bungo la muhimu sana ambayo amelitema, ambalo lilitakiwa Simba kwa vyovyote vile walimeze ili wapate uhakika wa kurudi angalau kubeba ubingwa msimu huu. Sasa kwa minajili hiyo, sasa unaweza kutazama kwamba Yanga wana nafasi nyingine tena ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na huenda Yanga wakaenda kutangaza ubingwa mapema zaidi tofauti na msimu uliopita, kutokana na hiki ambacho Simba wanakipitia. Eneo la ushambuliaji kutokuwa na nafasi au kutokuwa na ubora ule wa kufunga magoli, lakini pia kutokuwa na muunganiko wa timu wa kushambulia, kwa sababu sio lazima mfungaji tu ndo afunge. Tumeona mfano kwa upande wa Yanga anafunga viungo, mabeki na vitu kama hivyo. Hata kwa upande wa Simba itakuwa katika namna hiyo, lakini kama hakuna mchezaji wa timu hiyo kwa maana ya Simba ambaye anaenda kufunga, maana yake wanajipa wakati mgumu sana wa kwenda kuchukua ubingwa. Na mimi natazama sana kwenye ubingwa ambao mimi nilikuwa natamani sana kuona hata kama Yanga anachukua ubingwa, basi iwe ni dakika za mwishoni kama ambavyo msimu uliopita ilifanyika. Ilikuwa mpaka mchezo wa mwisho ndio ulienda kuamua Yanga anakuwa bingwa. Na uona msimu huu huenda Yanga katangaza ubingwa mapema sana, kwa sababu ya kile ambacho Simba anakipitia. Sare zimekuwa nyingi mpaka sasa. Kama ilikuwa ni pointi 3 ilikuwa tofauti, sasa inakuwa pointi 5. Yanga alishawahi kufanya makosa, na usitegemee kwamba Yanga ataenda kufanya makosa yale ambayo aliyafanya kwenye michezo iliyopita akaenda kusare. Kwa maana hapo tunazungumzia ugumu wa Simba kuchukua ubingwa. Lakini ninaanza nikitazama mchezo jinsi ambavyo ulikuwa, naweza katazama kwa engo nyingine. Kocha Steven Becker aliingia na kiungo Maema katikati, na aliingia na Kante katikati kama viungo. Kuna wakati ambapo Maema na Kante walikuwa wananyonya timu, lakini bado waliwaacha mpaka kipindi cha pili wakaendelea kucheza, kwa sababu unategemea unapomzungumzia kiungo central midfield, inatakiwa ni mchezaji ambaye anatakiwa aonekane kwenye maeneo mengi sana, kuiunganisha timu kwenye kufanya transition zile kwenda kushambulia. Yani maana yake mpira unapotokea lazima upokee. Hapa namzungumzia Kante. Kante kuna kipindi alikuwa anajificha
Nakumbuka Maema alikuwa anacheza kama namba 10, naye alikuwa anakuwa katika sehemu ambayo hawezi kuisaidia timu kwenda kuwa na mashambulizi kwenye upana, hata kumiliki mpira kwenye ndani. Sasa mpira ukienda pembeni kwa washambuliaji, Maema alikuwa bado haonekani. Unajikuta option hata ya mawinga wanashindwa kuipata kwa sababu mchezaji Maema anakuwa haonekani jinsi ya kumpasia ule mpira. Kwa hiyo bado Kante naye alikuwa hawezi kuiunganisha timu akiwa anacheza kama kiungo cha juu. Kagoma yuko chini, ambayo ulikuwa unaona lazima ukae chini kulinda timu. Kwa hiyo mwalimu alivyoendelea kuiachia timu katika mazingira hayo, bado nikaona kuna ugumu sana. Mpaka watu ambao nimekaa nao karibu, mpaka nikauliza kama Luemba yupo, kwa nini Kante anaendelea kukaa katika eneo hili wakati Luemba anaweza kuchezesha timu kwa kwenda haraka? Sasa bahati mbaya mwalimu Steven Becker ambaye ni kocha wa Simba alikuja kubafanya mabadiliko dakika za mwishoni kabisa, akamwongeza Luemba, akamwongeza pia na Morris Abraham. Kidogo tempo ya mchezo ikaanza kuongezeka, lakini tayari muda ukawa tayari umeshapotea na muda umeshakwenda. Wakati huo TRA wao kutoka sare ilikuwa na advantage kwao, kwa waliongeza nafasi ya sana sana kuendelea kujilinda. Kwa hiyo ikawa inawapa ugumu, uwanja ukawa umefinywa. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu pia kocha kwa jinsi ambavyo kikosi chake alivyokuwa amekipanga, hasa kuanza na eneo la namba 8 la Maema. Maema ni mchezaji ambaye atakupa tempo ya chini. Kwa hiyo angalia, kuna kipindi ambacho Libase Gay alikuwa anakimbia na mpira, kuna kipindi huku wanakimbia na mpira, unakuta Maema akipewa mpira na upozesha anashindwa kwenda na tempo ya mchezo ulikuwa unavyokuwa. Lakini kama angekuwa amemuingiza Chama wakati huo pengine, au angekuwa amemuingiza Luemba wakati huo, au Morris Abraham, pengine kuna mabadiliko ambayo yangekuwa yametokea. Lakini pia nilikuwa na opti katika kipindi cha kwanza ilikuwa na muhimu sana kwa sababu jinsi ambavyo TRA wanacheza, itakiwa wachezaji ambao watakuwa wanakimbiza sana. Lakini unapomweka kwa maana Neo Maema alikuwa anapocheza mpira na alikuwa ameshindwa kuendana na spidi ya wachezaji wake wa pembeni, kwa sababu unapocheza kama kiungo wakati, si ndio? Alafu una kiungo wa pembeni ambao ni Luemba, kwa maana ya kwa maana kushoto una aura, pembeni kuna mshambuliaji ambaye anakupa kasi ile ambayo inaweza kukusaidia kwenye mikimbio, alafu unamweka Neo Maema hapo. Mimi ndio shida yangu nimeiona. Kante Maema walifanya timu ishindwe kugawa mipira kwa haraka, timu ishindwe kuflow kwenye njia za kuleta kuipa matokeo timu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza mimi lawama yangu ni kwa kocha Pedro Gonçalves Costa kwa maana ya Steven Becker. Lakini nenda pia kwa Sulemani Mwalimu. Sulemani Mwalimu alikuwa anashindwa kupata huduma. Unapokuwa mchezaji namba 9, wakati mwingine unaweza kulaumiwa kutokana na wale ambao wanakupa zile huduma. Sawa, inawezekana kuna baadhi ya mipira 2-3 ambayo iliingia kwenye eneo lake, lakini nani ambaye amemtengezea nafasi nyingi unakamlaumu Sulemani Mwalimu kwamba hakufanya vizuri? Ni hawa tunazungumzia Neo Maema ambaye alikuwa playmaker ambaye alitakiwa amsaidie kwa maana Sulemani Mwalimu Gomez. Lakini pia Kante ambaye ni kiungo kwenda kufanya transition za mipira kwenda pembeni kushoto, alikuwa anashindwa, wakati mwingi alikuwa anajificha. Kwa hiyo ukitazama Simba mpaka sasa ni Simba ambayo sioni kwenda kuchukua ubingwa kwa mazingira haya. Mimi ndio maana Simba nimeipa kutoka kuzungumzia kuhusiana na 98 kwa sababu ukiangalia interval ilikuwa ni pointi 3 tu, ambayo ilikuwa inampa bado Simba nafasi ya kama watakutana na Yanga angeweza kufanya chochote, manake ukimfunga Yanga wangekuwa wanatai kwenye pointi sawa. Lakini mwisho wa siku kitu ambacho kimetokea, ameendelea kuweka gepu kubwa, kwa maana hata wakija kukutana na Yanga, hata Simba akija kumfunga Yanga, maana yake bado kuna pointi tu, Yanga atakuwa bado anaongoza ligi. Hata msimu huu Simone Simba hata kuchukua hata siku moja kwenda yani kwa maana ya kuongoza ligi, kutokana na mazingira ambayo anakutana nayo, wachezaji wake ambao wanashindwa kwenda kutupia mpira kwenye nyavu. Lakini pia nirudi kwenye uongozi, naweza kaulomu sana uongozi wa Simba kwa sababu wao ndio ambao wanajikaba zaidi. Kama
mchezaji kama Jonathan Soa ambaye wana changamoto naye, kitu gani kimefanya washindwe kumruhusu kumalizana naye kwamba bwana wewe nenda kacheze mpira? Kwa sababu aliomba, na taarifa tumeshazipata kwamba aliomba na akaomba msamaha, akasema niko tayari kurudi kwenye timu. Kitu gani ambacho uongozi wa Simba umeshindwa kumrudisha Jonathan Soa kwenye kikosi? Kwa hiyo shida iko hapo pia kwa uongozi wa Simba kuto kufanya maamuzi ya kumruhusu mtu ambaye huenda angeenda kumpa challenge Sulemani Mwalimu, na pengine katika option ambao leo wangeipata Simba pengine ya kwenda kusawazisha ingekuwa kwa kupitia Jonathan Soa, lakini hajapata nafasi mpaka sasa hivi, hatujui kinachoendelea. Kwa hiyo unaweza kusema hata kwa upande wa Simba wao wanajikaba wenyewe, wangekuwa na option nyingine pengine baada ya kuona hakuna mchezaji mwingine na mwalimu anamhitaji mshambuliaji. Jonathan Soa yuko pembeni, ingewezekana angemuingiza Jonathan Soa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba poleni sana, kama mlikuwa mnatarajia kwamba msimu huu mnaweza kubeba ubingwa, mimi nasema kateni kabisa mawazo hayo na msishi kwa pressure. Na msipoangalia mnaweza mkajikuta mko kwenye nafasi ya tatu na mnaenda kushiriki kwa maana ya shirikisho, kwa sababu kuna baadhi ya mapungufu yanaonekana. Mnaweza mkao nacheza vizuri timu lakini hamwezi kufunga magoli. Sasa nini ambacho kinatokea ni kwamba kuchukua ubingwa ni hadithi mpya ambayo sio rahisi nyie kuweza kuifikia. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa mambo mfuatilia Like Media, naendelea kuifuatilia wakati wote. Tutaendelea kukupa story na michezo mbalimbali. Kumbuka mimi ni mzee wa black and white, na ambieni Simba ubingwa muusahau. Kama mlikuwa mnahisi kwamba kuna kitu kinaitwa ubingwa mnaweza mkaubeba. Kama labda kuna kitu chenye jina tofauti ambayo inafanana na ubingwa, lakini ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara inawezekana ukawa mgumu. Pengine Simba ni kuwashauri, wekeni nguvu kwenye FA, huko mnaweza mkaenda kupata ubingwa, kwa sababu kuna mechi chache, kishinda finali mnaweza kuchukua ubingwa. Lakini kwenye ligi kuu kwa jinsi ambavyo mnaenda hii, mimi binafsi ninaona kabisa ubingwa kwa Simba ni ngumu tena ni ngumu sana kuupata.